Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Tangazo, sogea kwenye maeneo ya matukio. Sogea kwenye maeneo ya matukio. Na mtazamaji wa Jibu News TV, na kama unavyoangalia hapo ni moja kwa moja Askofu Mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Daktari Barnabas Mtokambali, akiwasili katika chuo hiki cha Lake Victoria Bible College katika mahafali ya 20, akiwa ameambatana na wageni maalum kabisa, huku akisalimiana na maaskofu pamoja na wachungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Basi naomba kama jaji mwaki Alex Rokos kwa kalika mahali hapa kuweza kuelekeza watu mahali pa kukaa. Na kama unavyotazama baada hapa, ikumbuke ya kwamba tayari ameshapokewa na ameingia kwenye ofisi kusaini kitabu cha wageni, na baada hapa Mtokambali sasa kitoka kwa miambatana na msafara wake wageni rasmi kwa ajili ya kwenda kwenye uzinduzi wa majengo, na hapa ni baada ya kusaini kitabu maalum cha wageni katika ofisi kuu za hiki chuo cha Lake Victoria Bible College. Oh, umetamani nakupenda. Come on, I need you.